akuwa kwa debe na maendeleo chapchap. Sindio? Sawa sawa. Kwa hivyo namalizia kwa kusema naona mheshimiwa ananipigia. Your Excellency, sir. I'm leaving now. Nimeitwa mkutano. That was Mheshimiwa Raila Odinga. Akiitana tunaenda. Ndamsalimia. Si ndio? But mimi nilisema leo kwa TV mimi nampenda lakini mimi naona amekuwa hijacked. Alert resources. No zoning. Nitamwambia hivyo. No zoning.